Habari zingine ambazo zinachipuka hivi sasa ni kwamba wafuasi wa muungano wa Azimio tayari washateka barabara kuu ya Mombasa to Nairobi inayojulikana kama expressway, na hivi sasa wanaendelea kuvingua vile vizuizi ambavyo hukua pale kwenye barabara hii. Na ukiangalia video hii unaona kile ambacho kinatokea kwenye barabara hii hapa Nairobi. Hebu tazama video hizi hapa.